hujachelewa ndio tupo kwenye mada ya kwanza na ndio inaanza. Kwa hiyo kaa vizuri, washutiwe na wengine, sisi tunaanza moja kwa moja. Jamani, NGOs tunazifahamu, ama mashirika yasiyo ya kiserikali, ama niseme taasisi zisizo za kiserikali ambazo zinafanya shughuli zake za kijamii, shughuli mbalimbali za kusaidia jamii. Sasa kuna niseme utafiti ambao ulifanywa na Ripoa, wakasema kwamba 60% ya NGO hizi ama taasisi hizi zisizo za kiserikali ni za kigeni. Yaani ni za watu kutoka nje wanakuja Tanzania kwa ajili ya kazi hiyo ya kusaidia jamii. Na asilimia iliyobaki ni mingi sana kuliko zile za wasawa, yani wa hapa hapa. Na kazi yao kubwa tunafahamu ni kuisaidia jamii. Nani anafahamu NGO yote aidha iko Morogoro ama iko sehemu yoyote nyingine ya Tanzania ambapo wanafanya shughuli hiyo? Hapa ndo nani, ndo Dar es Salaam, ndo mimi ndo naifahamu. Ipo Dar es Salaam. Hii nani, ndo UNICEF. UNICEF. Nani anaifahamu nyingine? Zipo World Vision. Ipi? World Vision. World Vision mwenye wanafunzi. Wanatoa misaada kwa wanafunzi shuleni. Mwingine anaifahamu nyingine yoyote? Ndo Islamic, ndo Foundation. Islamic Foundation. Ziko nyingi nyingi sana, kwa lakini je, zina faida gani katika jamii yetu? Kwa mfano kama hiyo Islamic Foundation inatoa misaada katika sekta nyingi. Sauti kidogo tukufu. Inatoa misaada katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano shuleni inawasaidia wanafunzi wasiokuwa na uwezo wanakuwa wanapata elimu. Na pia inatoa elimu katika mfano sehemu katika uandishi wa habari, kutoa huduma kama TV Imani, Radio Imani, zinasaidia. Pamoja na kama hiyo World Vision inawasaidia watoto wasiojiweza katika jamii ya Yangalini. Vilevile hizi taasisi binafsi zimekuwa zinasaidia katika kusaidia jamii zetu kuepukana na mila na desturi ambazo zimepitwa na wakati, kwa kuleta elimu kwa watu ambao ni wazawa. Tukiangalia, kuna jamii ambazo zimekuwa zikiishi au zikifanya mambo ambayo kwa sasa tunaweza tukasema kwamba yamepitwa na wakati, kama swala ya ukeketaji watoto wa kike, kuzuia watoto wa kike wasisome shule, nafasi ya kupata elimu na vitu vingine katika jamii zimekuwa na msaada mkubwa sana. Ziko nyingi sana na zinafanya shughuli mbalimbali za kusaidia jamii. Mojawapo ni hii ambayo sisi tulipata bahati ya kuijua na tukaelezewa jinsi gani ambavyo inasaidia jamii. Twende na wewe ukaone katika zamani. Shule yangu ni ya madarasa ya awali mpaka la saba, na jumla wanafunzi hivi tunavyoongea ni wanafunzi 605. Idadi ya walimu ni walimu 15. Ilianzishwa mwaka 2004. Shule ina mahitaji mengi sana. Kwanza tuna shida ya maji sana. Sasa hivi tumeshaletewa umeme, japo nyumba zote zilizofanikiwa kuingiza umeme, lakini mchakato wa kuweka umeme kwenye nyumba nyingine zilizosalia unaendelea. Kuna taasisi ambayo iko inatusaidia. Kuna mama mmoja kutoka Uingereza ambaye anafanya kazi na Rotary ya Uingereza, inaitwa Rotary Club of Australia ambayo iko UK. Na kupitia Rotary hii ameweza kutuwekea umeme shuleni, na sasa hivi anaendelea na mchakato wa mradi wa maji. I'm doing work here with Rotary Club of. Nafanya kazi na Rotary Club ya Bradi, ila pia nimeanzisha taasisi yangu ya kutoa misaada inayoitwa Tumaini. Mara ya kwanza tulitoa misaada kwa njia ya hela kutoka kwa familia na marafiki toka nyumbani, ili tuweze kurekebisha madarasa. Mwanzo wa mwaka tukafanikiwa kufikisha umeme mpaka kwenye korongo linalotenganisha shule na kijiji. Nimetoa msaada kwa sababu niliwahi kuishi hapa na nikapata kujua jinsi gani maisha yao ni magumu. Hawakuwa na maji, hawakuwa na umeme, kuna vumbi sana na ni vigumu kuishi. Hivyo nilitaka kujitahidi tu kufanya linaloweza kuwasaidia wanajamii na kuwaletea mahitaji muhimu ambayo kwa kawaida watu hatuyatilii maanani. Serikali kwa ujumla wake kwa kweli wanatusaidia sana, wako karibu na sisi. Mchakato tangu kumtambulisha mgeni hadi kuanza kazi hizi zote, kuweka umeme, hata mchakato wa mradi wa maji ambao unaendelea sasa hivi, Mheshimiwa diwani tuko nayo, uongozi wa kijiji tuko nao, masafu wa utendaji wanatusaidia sana.
serikali ikijiweka pembeni, na maana yale malengo ya maendeleo kwa jamii hayatatimia. Vizuri wakaonyesha ushirikiano kwenye taasisi hizi binafsi ambazo zinajitokeza kusaidia jamii ili malengo yao waliojiwekea yaweze kufikiwa. Huo ni mfano mmoja wapo wa kazi za hizo NGOs. Hiyo tumeisikia inaitwa Rotary Club, ambao huyo mama mwenyewe aliona kwamba kuna haja ya kuwasaidia kile kijiji kwenye kutokana na swala zima la elimu. Ni kutoka Majakani huko. Ni kutoka Uingereza. Uingereza. Lakini sisi baada ya kuona kwamba mama kama huyu amekuja ameona kuna haja ya kusaidia wananchi, sisi tunapata picha gani? Wapo watu wenye mitazamo miwili. Mwingine anaona kama kawaida kwa sababu tushazoea moja kwa moja, kwa sababu katika nchi nyingi sana za Kiafrika tunategemea sana hata misaada ya nje. Ushaona. Kwa hiyo swala hilo ambayo sisi tushabweteka Tanzania kujishughulisha sisi kama sisi kwa ajili ya kuendua maendeleo yetu. Watanzania ambao wana uwezo wapo, lakini wengine hawana uelewa au ile nia ya moja kwa moja kusema kwamba niwasaidie watu wengine. Unakuta mtu ana uwezo lakini hata jirani yake anashindwa kumsaidia. Lakini wapo wachache ambao wanajitoa kama huku Mzumbe tunakoelekea. Yuko mama mmoja amedhamini watoto fulani katika ambao wanafanya kazi. Yuko anawashonea viatu, anawasaidia kama uniform, anawasaidia. Ni mzawa, anajielewa na ana uwezo. Kwa hiyo yeye anakuwa anajisaidia. Lakini sio wengi kama ilivyo nguvu kubwa inavyotoka nje. Mtoto watu wengi wanatoka nje, lakini wakija huku nyuma pazia wanalao jambo ambalo limewaleta na target zao. Lakini msaada anaotoa ni mdogo, ila sisi tunapokea kwamba ni mkubwa. Ndio hicho ambacho sisi kinatushinda. Mambo gani mengine ambayo yanaweza kufanywa na hizi taasisi ambazo sio za kiserikali kwenye jamii yetu? Huduma ambazo wanatoa kabisa, kwanza kabisa swala la elimu. Kiangalia private sector hizo moja kwa moja wanatoa swala la elimu, wanajenga mabarabara, ushaona. Hata wanawekeza hata masuala ya umeme katika swala la madini moja kwa moja. Maana nikiangalia, kwa sababu mimi nimesoma mpaka hapa nilipofikia, japokuwa naendelea, yani kuangalia katika Mtanzania aliyewekeza katika swala la madini na wenyewe sijamuona, ushaona. Lakini wenzetu ndio wanatoka kule wanawekeza moja kwa moja, na wenyewe wanasema kwamba yani mwenyewe kuja kuwekeza huku, yani anakuwa na malengo, yani hawezi kuwekeza kiasarasara. Yani akija tu kuwekeza mpango wake mwenyewe ashafanya research muda sana, anakuja kuwekeza pale. Kwa hiyo anajua tu baadaye atakuja kupata nini, profit baadaye. Tukiangalia kuna zingine ambazo tunafahamu wanazitoa bali na hiyo ambayo anasema mimi nahitaji kuchangia mwanzoni kabla ya mada hizo ya michango ambayo anataka kuchangia. Mimi naweza kusema hivi, nchi ya Tanzania watu wanasema hivi ni maskini, lakini nchi ya Tanzania ni nchi tajiri, ina madini mengi, kwa sababu watu wengi wa nchi za nje wanakuja Tanzania na wanafanikiwa. Kwa sisi bado hatujatambua kwamba nchi yetu ni tajiri, hivyo basi tunabaki kwamba nchi yetu ni maskini. Kama ni maskini, haiwezekani watu wa nje waje wafike waingie Tanzania na waweze kufanikiwa na waweze kutusaidia. Na uwezekano wa Tanzania kuinuka kusaidia Tanzania, Mtanzania mzee, inawezekana. Dada hapa kasema Watanzania wengi wanaonekana ni waoga. Lakini nikienda katika Biblia inasema hivi, waoga na wasioamini wote wataingia katika ziwa la moto. Kwa kuna uwezekano kabisa mzuri wa kuondoa uoga na kuweza kumsaidia mtu mwingine. Unaweza kumkuta mtu mwingine hana hata chakula, hana malazi yoyote yale. Lakini wewe una uwezekano, kuna uwezekano wa kuweza kumsaidia. Kwa hiyo inawezekana kabisa wewe ukikaa vizuri ukasema nahitaji kuwa na mimi kwa msaidizi wa mtu fulani. Kwa mfano NGOs ambazo zipo zimekuja kuwekeza katika tuseme mambo ya labda ya kilimo, ya kielimu au kama katika madini, ndio hivyo. Hao ambao sisi wamekuja kama wamekuja kwa wawekezaji, wanachimba hayo madini, wanapata faida kubwa sana, na kipasenti kidogo sana ndo wanaamua kuturudishia sisi kama wazawa kama shukrani. Kwa hiyo sisi tumeshinda kutumia vitu ambavyo tunacho sisi, na wao wanavitumia. Kama tukikumbuka enzi za mkoloni, mkoloni alikuja wamishonari huja kama katika lengo lao kubwa, kwa walisema wataka waje wasambaze dini, lakini ndio kuja kusambaza eti kutustarabisha sisi wa Afrika, walisema wao walidai, ndio akaja na mambo mengine sasa kama ya kututawala, kuchukua mali zetu, madini na vitu kama hivyo. Kwa kimsingi watu sio kwamba wanatusaidia chochote, ila nizidi wazidi kutunyonya na kutunyonya na kurudisha chini. Mimi nilichukua maoni yenu vile vile mlivyosema kwamba kuna kikubwa wanachukua, wanatukandamiza zaidi, si ndio? Lakini kuna ambapo wao wanafanya
tuvichukulie hivyo kama mlivyosema kwamba ni vidogo, si ndio? Labda wametoa elimu, tuchukue kwamba elimu wanatoa vidogo, tuseme wametengeneza barabara ni ndogo. Kwa hiyo sasa sisi tushajua, nyie kama nyie hivi mmeshafahamu kwamba sawa, wamekuja wanatufanyia hivi lakini wanatunyanyasa. Tunatumia vipi fursa hizi ambazo wao wanatupa hivyo kidogo, lakini tunazitumiaje na sisi siku moja basi tuje tujikwamue kimaendeleo? Sekta ya elimu ile pale ni fursa, wakiwasaidia kwa mfano kuinua watoto kielimu, inawainua kweli kwa wale ambao wanaelewa kwamba mimi nashukuru ninasaidiwa, kwamba atasoma labda amefadhiliwa sekondari, kuna zile sponsors ambazo zinaendelea, zipo ambazo zinaendelea mpaka university na zingine zinaenda hadi nchi za nje. Wakati mtu anafadhiliwa kwanza sekondari, kama shule ambayo nimesomaga huko sekondari tulifadhiliwa mpaka walevu tukamaliza, ila wapo wengine ambao waliendelezwa mpaka advance. Kwa hiyo ile pale wako wana contacts zako zinaendelea, kwa hiyo wanajua kwamba kuna wanafunzi ambao product yetu ni nzuri imetoka. Kwa hiyo unakuta wanakuja tena wanawafadhili, na ile ilikuwa kila mwaka wanakuwa wanakuja na wanawasaidia watoto wanaoinua. Mfano nyingine pia ni katika sekta ya barabara. Kwa mfano walipokuwa kijenga barabara hii ya Dodoma Iringa, Dodoma mpaka hii ya Morogoro Dodoma, wakijenga vile kuna kambi walikuwa wanaweka. Kwa hiyo walikuwa wanatoa ajira kwa vijana ambao wapo katika eneo husika. Wale vijana wanapata ajira kwa kujenga, walikuwa vibarua pale wanajenga. Kwa hiyo wanaonyoa kwa wanainuka kiuchumi. Kwa hiyo wanaonyoa kwa wanaacha alama kwamba tulijenga barabara somewhere na inaleta maendeleo katika nchi husika. Sasa umesikia hayo mambo? Je, nimesikia kweli. Na hata mimi nasema kwamba sioni hata matatizo ya kama wao wanakuja wanasaidia. Alafu kama kuna hii kitu, hii funufunu tu, lakini sijui kama ni ukweli, kama wenyewe wakasaidia na wenyewe wanakanyua kitu wanaenda naye. Lakini kama mtu ananisaidia hapa chini hapa, toromoka kidogo macho yako uone kama kuna kitu niweka hapo. Iko tu ya hela mingi, lakini mimi sijui vile ambayo nitaweza kuchukua hapo nikauze. Nikakuja mimi nikachukua ile kitu nikakwambia, nikaja nikakuja nikachukua nikaenda nikauza laki 10. Nikamwambia wewe 1,050 ama 1,500. Ulikuwa hata ujui kama utapata 1,500, nikusaidia aje kusaidia. Lakini pia swala ni kwamba baada ya wewe kuja kunidalilia hivyo, maana yake na mimi lazima nizibuke, nijue kwamba hapa sasa na mimi nafanyaje nipate. Ndio naanza na wewe sasa kuchimba chimba. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Kama na wewe unaona faida ambayo inatoka kwenye hii taasisi ambayo sio ya serikali, andika NGOs. Weka hapo. Na kama unataka kutembelea ukurasa wetu wa Instagram, andika mimi Basti Said, utatupata, andika pale. Sasa hivi tunaenda mapumziko, tunakuja mada yetu ya pili, usitoke hapo.